Jana nusu nusu niokotela. Kuna mtu aliangusha kama milioni 3 zile. Nusu nusu niokote sema ndo basi tu. Ikaaje ukashindwa kuokota? Mvua ilikuwa inanyesha mwamvuli sina. Yani ningekuwa na mwamvuli. Yani hela nasiona kabisa. Milioni 3 mtu kapita na gari kaangusha. Kila kitaka kusogea mvua imekolea. Sasa yupo sije kuroa hapa. Meongwa. Kapita jamaa mmoja kazi okota, yani ana bahati yule mpuzi. Hivi ningekuwa na hela muda huo. Sasa. Mazoea mabaya sana. Kweli. Kipindi ambacho mimi niko kijijini. Mtoto wangu alikuwa akipigwa na mwalimu. Yaani mwalimu huyo kaingia cha kike mama mzazi. Lazima udili naye. Yaani nitaenda shule mwalimu anipe sababu ya kumpiga mwanangu wakati mimi nimempeka shule mtoto akasome. Walimu shule nzima kiukweli ilifikia hatua walikuwa wananiogopa. Yaani ukimpiga mwanangu kitendo cha mtoto kusema naenda kusema kwa baba. Yaani mwalimu anaweza kukuita hata akupela. Mazoea yale. Toka Morogoro na dada yangu mmoja yeye alibahatika kuja Dar es Salaam huko akawa ameolewa anakaa Sinza pale anaitwa Mchiro. Sasa ana mwana mmoja anaitwa Bashiru naye anasoma. Sio unanisikiliza? Siku ya sasa nimekuja mtoto anarudi shule kilio. Nini? Oh, mwalimu kanipiga. Mwalimu kakupiga. Kisa, oh, sijafanya homework. Homework mwalimu tu akupiga hivi. Mtoto kavimba, unajua walimu wana tabia mbaya. Nikamwambia dada, upuzi huu ndo ninaofanyaga mwanangu huko kijijini. Walimu mpaka leo mtoto wapi? Kama babake anashindwa kuchukua hatua, mtoto huyu mnaenda naye shule. Dada akasema aise utakao umefanya vizuri maana mtoto kila akirudi akifanya kitu kibaya utasikia mara sijui kafanyishwa mazoezi mara sijui nini mara sijui nini. Chukua mtoto da mimi mgeni. Sio kama na wenyeji kiranga tu. Najua mwanako litafuta. Toka Sinza shule wapi? Tunaenda mtoto mimi nasoma Lugalo. Lugalo. Kwa shule gani inasikiaga kama jina ili kali mekadencha dencha. Tunaenda kumbe yule shule yao Ugalo umeandani kwenye jeshi lile. Yani wana wajeda yani. Sasa kati tunaenda siku na service road hivi mtoto ndo anipeleka. Tunaenda tunaongea njiani. Yani katika walimu wako. Sasa napishana na watu lakini piga piga gwanda nini. Sasa kwa ni mtoto huyo asoma shule gani? Paka tunaenda kwenye kambi za watu huko. Tumefika ananiambia geti hili hapa. Kufika getini kwanza advertise pale limekutana na jamaa mmoja sura imekufa. Yaani haeleweki sio yaani sura imekufa sijawahi kukutana na mtu kama yule. Kidonda au Selemani. Geti kike. Sasa pale getini anani kani stopisha na mtoto. Hey, wapi? Kuna wakati akili menijia. Kwa nini ananiuliza hivi nitaka nianzishe fujo? Afuka jamaa malaika ananiambia mkude. Mkude. Sehemu uliokuwa kwa so salama. Kabidi santulie niwaambie dogo huyu nimekuja kumleta shule. We kama nani? Pembeni kule. Naona kuna mpuzi sijui kafanya kosa gani. Anafanyishwa mazoezi sijai kuona ujue. Anapofanyishwa. Sasa nauliza hii shule. Yule mtu mzima yule mwalimu kamkosea mwalimu wenzie au kitu gani? Mara naona kuna wanajeshi wao yule wamekuja pale wamepiga gwanda. Kwani vipi? Naona saa mtoto yule anataka hadi si wanamuuliza. Wewe dogo kwani vipi? Sasa akili shanijia kwamba mkude upo jeshini, upo jeshini. Ondoka. Ondoka uko jeshini. Mtoto kaanza kueleza huyu anko jana mwalimu alivyonipiga ndo kanaambia tuje wote aje aongee na huyo mwalimu. Yaani mankoko umemleta jeshi na joko mtu na walimu. Wee, nilipojua hili jeshi. Yaani katika mwenge ile. Ah,
Man, wanajeshi wana mazoezi. Lakini bwana unajua walikimbiza. Kuna muda mpaka akawa anauliza. Shule JW kikiti. Mtoto wangu. Mtoto mimi na mtoto mtoto wala damu wangu wapi na wapi?